Nilisha wae kwa nae Nika achana nae. Kipindi hiki mimi nimekuja kwa sababu nimekuja kufanya media tour yangu, kusambaza nyimbo yangu, kwa sababu nilikuwa nahitaji nyimbo yangu iweze kufika mbali hadi nchi za jirani. Nimeweza kwenda Kenya, nimeweza kuipeleka Uganda, na nako pia huko niko katika njiani kwenda nako pia kufanya media tour. Harusi nzuri ni bebe zawadi na mie, so usimwache. Kuna video nyingine nimeshuti tu, iko ndani, nitaitoa soon. Nimeshuti bongo, lakini hii ninashuti South Africa.